Shad. Shad, yo. Nambi. Mbona hivyo, una matatizo gani? Naweza nikasema kwa mtazamo wangu naweza nikasema sina matatizo. Lakini mimi binafsi na matatizo makubwa sana. Hakika napata marazi mema kutoka kwenu. Lakini bado nahitaji. Nahitaji malezi ya mama yangu. Nahitaji malezi ya baba yangu. I'm going to go to the house. Na hata pia mkutaka kuleka wazi mapema. Kwa hivyo nitaji kufahamu. Nitaji kutoka gizani na mimi. Sikiliza sana mshaji. Katika hii dunia, hakuna mwanadamu asiye na mama. Lakini sasa ni stori ndefu ilikuwa. Hata sijui nianzie wapi. Sababu, miaka ya nyuma, nilikuwa nikiishi na mama yako nyumba. Ila maisha yake. Ilikuwa ya shida sana. Bashaji. Bashaji. Mbona uko busy sana? Naongea mimi nakusikia. Nilikuwa naomba pesa nipeleke katika hospitali. Hakuna tifa. Hivi mbona unanizungumzia majukumu ambayo sikapangilia kwenye maisha yangu? Mimi nilikuhitaji wewe kwa sababu ya starehe tu, sio kwamba nataka mtoto mimi. Ana mambo kuzaa wewe ndio umepanga na wewe ndio utajua nafanya nini na mtoto wako. Shaji, kauli gani? Kuna siku nilikwambia nataka mtoto. Mimi nimekuhitaji wewe kwa sababu ya starehe tu. Sitaki mtoto, sitaki majukumu ambayo hasijaandaa kwenye maisha yangu, sawa? Sasa sikiliza. Iko kinyago chako ukitafuta baba yake sio mimi. Mwanangu mimi kinyago? Nakwambia hivi, huyo paka wako utafute baba yake sio mimi. Bashaje, yule mtoto sio wako kwako jamani. Mpaka shule kwa mama kilichonikuta jana siwezi kusimulia. Hata siwezi kusimulia. Yani nilimwambia Bashaji naomba nisaidie pesa nimpeleke mtoto hospitali maana anakooa. Alichonijibu mamangu, sasa mnaishije na mtoto wenu, mtamleaje sasa? Mama Bashaji anadiriki kumta mimi mtoto wangu kinyago. Anadiriki kumta mimi mtoto wangu paka. Ana matatizo gani ule baba? Mbona jinsi alivyo tofauti na mambo yake? Anajuta. Najuta mama kwa nini nimezaa na yule mwanaume. Basi wewe nawa ule chakula kwa sababu wewe unanyonyesha Latifa.
Hapana mama, sijisikii hata njaa. Sijisikii hata kula mama angu. Mtoto angu ipo ndani anaumwa. Afe tangu jana alipoondoka hajarudi. Mimi nitamtafuta, nitampata tu. Siku yote mimi nitamtafuta. Kwa sababu mimi natembea kuliko Israeli. Kwa mimi nitampata tu, kokote nitamkamata. Sikiliza sasa mwanangu nikwambie. Mimi niko tayari nitakuwa nakuhudumia. Na kile chumba hata usilipe kodi. Nitakuweka mume mimi ili mradi ukae ule mwanao. Ni kweli mamangu. Unaweza ukanisaidia kwa hili. Lakini yule mtoto anahitaji mahitaji. Utanisaidia itafikia kipindi utachoka mamangu. Acha mimi ngatafute kazi. Atifa, kazi gani utakayoenda kufanya na mtoto mgongoni mwanangu? Mama, mimi nitaomba hata kazi nigawane. Hiyo kazi ya mamalishi na moto na mtoto mwanangu. Kwa nini usikae hapa? Mimi nitakuwa, yani mimi niko tayari niwe nakupa kula kila siku ili uone mtoto wako. Na hicho chumba hicho mimi nitakupa ukae bure ili usihangaike ukamsumbua mtoto. Hapana mama. Na mengine unaweza ukanisaidia, lakini utafikia kipindi nayo utachoka. Utafikia kipindi nayo utakwama, utahitaji na mimi pia nikusaidie. Acha mimi nikafanye kazi. Mama. Mama. Samani. Mwanangu ana homa. Anauza. Na hapo unaponiona mamangu ndani sina hata 100. Mimi ningejua kama yule mwanaume sio, yani sio mtu. Yaani hata hiyo mimba nisingeibeba. Najuta kwa nini nimebeba hiyo mimba. Mshine bwana nikaangalia kama ipo kamchukua hata vidonge. Mama da. Hai. Yeye tenda kumwangalizia dawa. Tenda kumwangalia hata panado apate kuni apoteze mimba. Asante. Kama angalia wanaume wa kuzaa nao, mabini tumeenda kutafuta wavulana kama wale, mtu yupo kama mtu bangi, mtu yenye anaonekana munguni. Unaenda kwa bebe ya mimba. Na saizi na kwema. Na santi. Bada nikuwa na shida mwanangu anasumbua na homa. Hiyo homa ametaribu. Tangu jana usiku kucha sijalala. Hmm, isi pole. Ujampele kwa hospitali? Hapana. Okay. Yeah, thank you. Ah, sorry.
Mama Lazuka nipigia simu hapo ndo nataka nende nikamcheki. Vipi ushapata dawa? Eh, amepata naona sasa hivi ndio kama afadhali. Haya, baadaye. Habari gani? Salama, karibu. Kazi na ukilemba shauri yako. Kwa hiyo nikienda naye huko anakupa hela. Laki na nusu na ile wano yenu tu. Mara ngapi? Utajua hela soko Tanzania. Mimi nadhani kwa soko ni 2000. Hapo kizuba hata buku upati. Upo. Inabidi uchangamke. Mtoto hiki uchangamke. Njia mdogo wangu. Umependeza mdogo wangu. Mwanangu. Odo. Odo. Mwanangu. Jamani. Umependeza kweli mdogo wangu. Sasa sikia nikwambie. Mdogo wangu alinipata simu. Kuna danga linanisumbua hapa tangu mwanzo. Kwa hiyo naomba tufanye kama tunavyofanyaga. Na kuachia mwanangu mara moja. Sasa hivi narudi. Sasa mtoto uje nikwambie. Maswala uje usisumbue. Mimi siendi kukaa na kunywa bia mbili tu narudi. Amesha oga we? Asa usijerewe. Biambele tina udia sayo. Bye!
shoga yangu huyo mtoto. Ah, kama za kunichukania na macho tu kalipondoka asubuhi. Hata kusema mdogo wangu chukua umbe hapa kampikie mwanao ameshindwa. Umeataka mtoto umeataka. Hebu nishikie wa mtoto. Nikushikie ni wewe ndio mwenye. Kama ajara chukua jagi la maji yako na shoga yangu umebaki mtoto. Kwa huko. Hivi mtoto wako ondoka naye shoga yangu. Na macho yako huwa. Mwangalie kwanza. Nani niache tukaa kufika utoko nikae eti nikae nilewa nani? Una wazimu ni subirini. Ipo siku ni ole wake nimkute kwenye hizo starehe. Ataomba dunia igeuke. Mtoto mimi ningekuwa nataka mtoto siningezaa sasa hivi. Mimi mambo yangu siatakagi mimi haya. Kuzana za mmoja tunalea 11. Ah. Mpaka lini sasa hii hali? Hebu angalie mtoto wangu anafuta. Sijui kama kara tangu alivuachwa asubuhi. Tena nataka sasa hivi uondoka vya unipeleke alipoenda mamake mtoto. Umenielewa wewe? Sasa hivi nataka unipeleke. Sio mnamtesa tesa mtoto. Maana yake nini? Ala. Hizo tamaa zenu hizo nyie. Nyele tani mambo ya kijinga tu. Wezani wanatafuta. Angalia mtoto wangu. Sio kama kala tangu asubuhi. Ni matusi ya, ni matusi. Nimekwambia usinichangane. Afu Wale kwa nafikiri natukanwa.
kabisa wewe. Nasikia mama angu na kama ulinitia mama mpaka yone aibu mbele za watu wao sijui mpeke mama yake sijui fanyaje sio nalipo leo imekuaje mama kulikuwa kila mtu kila kitu mimi anapaka imekuaje mtoto kukosa mimi jana kukosa mimi hata siendei mtoto sijui angekuwa wapi mpaka sasa hivi jana nakumbuka nilikwambia mimi natoka nenda zangu baa kunywa tabia mbili nakumbuka basi kama Mungu vile kanambia nienda nikakae ile baa nimekaa pale baa sindo Latifa kamtupa mtoto mezani jamani kwenye meza ya baa kata kumlaza ile mtoto mama ndio kuna dada kamchukua pale ndio mtoto anataka kuondoka naye nikamwambia mtoto namuomba na mbua sasa ningekosa kuwepo hata sijui shida angekuwa wapi shaja. Jamani ule kweli kamzaa kwa mtoto jamani kamzaa yeye kweli mtoto mnaki hata uchungu wana mnaka mamza kakasara mwenye uchungu asa hivi nakwambia miskitini sijui wapi mtoto kapotea yani roho inaniuma unajua roho inaniuma yani siku ya kukutana naye mimi Latifa nitamfumua mimi japo nimekosa kimo yeye kapata urefu ule nitamkumuta atajuta kwa nini kakutana na mimi unajua mtu mwingine pombe anakunywa lakini akili yake yote ipo kwa mwanae. Lakini wewe sijapata kuona. Ana lazima. Yaani ajali. Ajali kama hapa mimi na mtoto, ajali kama mzungu usiji kwa wapi? Yaani ajali. Wewe mtu kala kwa mtu usiku kucha wewe hata mshtuko una? Sijapata kuona. Hata uga hana. Hivi yule mtoto sisi tutamfanya nini fikiri yako? Ndio nishakubeba mimba yeye, anakuja kumzalia ng'ombe anionyeshe. Fikiri hapa atanyonya nini kasoma ziwa ng'ombe? Mimi mtamlea lazi, tamlea lazi. Naye kama kopo ananiachia, namlea, nashinda kutwa nzima. Mimi niko lazi kumlea. Ushapata mwana. Tutaona. Hai. Ni safi. Nilipata mbali hilo bwana. Nalikubariki kwa sababu ya jua mama. Ni jua kali sasa. Toka mwanta. Ini najua ni kwa vile kitu kimoja mayo.
Lakini nilijua kali vipi napiga juu. Na maana nitembwanta. Utembeta na tola mate. Oh, kidogo hili nalisiri mimi. Kichwa kinawaka moto. Hey, unatamani mbako utembea na tola mate. Ujumwagege mjiani huko. Mimi ni kwanza mweupe tu. Unataka huko? Kutoka na kukujua rangi yako ndio hiyo. Hawe. Nimetoka mwanta mimi nimekuwa mweupe wewe. Baada kama hungu moja, ndimu 12. Utakosa kwa ndio wewe. Hey, kwa mama. Unachoka? Ah, damu anaangalia. Hey. Ah, pao jambo. Kupo wati huko. Hata kama mama nangu akipigia tochi simwambie tochi. Kidogo kula. Ana. Una mwanitaji kula wewe. Kuna kula ndani kwa huko. Ndio na upigia mahesabu mimi ule. Anapaje mtoto kati mimi napiga mahesabu yangu bwana. Mimi nataka ni mimi ile. Ongea mwanao wewe. Unasema kama mtoto wako mtoto kivipi wewe? Wewe nimetoka mwanta mimi hukuwahi kuniambia kama natogo. Wewe unakuja kuniambia tanda mtoto wako. Sasa mume wangu nimekwambia kwa sababu utakwenda kwa bei vipi? Sasa wewe ndio unataka cheka mkao na kidogo kucheka. Vipi mama? Mtoto la damu tu. Kwa mimi na mtoto damu tu. Sasa hapa ndio nimekuelewa mayo. Kumbe ni mtoto la dako. Ndio. Sasa unataka cheka kama na kidogo mapenzi bwana. Mimi sipendi unataka cheka ovyo. Nitakuchomeka mimi. Basi bana, mbona sugara zimalizeke bana? Piga kelele hii pole mama ziara. Upiga magere hayo yote menda kwa bibi. Bila kula kweli. Unafanya utika bana wewe. Wewe umekuja hapa ulikuwa kama uti. Umekuwa meupe leo na hata mwa kijinga. Usinifunike macho sasa hapa mbele bana. Basi wewe gusa hapa. Mtekenye sasa mayo. Tekenya jebo unajua kama hii hapo karibu. Unanibara bataje bana. Kenda kama mpo mchana huu bwana njua gari joto. Unanipalapata unajua kama hii tamaa yangu hapo karibu mimi. Unanipalapata wewe unanipalapata bwana. Kwa hiyo mpaka sasa hivi si leo kama sana. Nacho na mungu wangu. Wewe uendelee. Chaji. Tumeagana vizuri 50,000. Nilipofika ndani si change ya nini? Eh, hey, naona unachekea ndo wali. Hey, amenigea 10,000. Eh, hey, nilichofanyia. Naona hata utafuta tena. Bebu uko na kiboko. Wewe mimi nataka mchezo mbele ya hela. Umeona? Eh. Hey. Na ukuwachekea basi na kwa mtu wako. Kuna vitatu vibia ni maana kile nimetoka kula pale nilipo shoti ningepata baba nini? Vitatu ni bwana.
Kana yupo. Yupo. Fresh. Hello. Hello. Okay. Nasi. Nasi. Joe. Joe unaheshimiwa. Nyota imewaka asubuhi. Habari ndio hiyo. Sisi watu wenye ubora wao wewe. Nataka amani itawale. Tondoka. Nitakuja kufanya laana majirani yote wajue kama mtangazana na kwa mheshimiwa ndakupelekeni. Ngoja nikwambie kitu kimoja labda utakunielewa. Mimi mwenyewe sioni kwa kuona ninavyofanya fanya vile vitu kwa sababu mimi napenda ujue. Mimi ndo nafanya vile nawekeza. Yaani mimi nawekeza sioni naenda kule. Mimi mwenyewe nadanga kama unavyodanga. Nimedanga nimejitahidi nimewekeza ili mradi nje kupata burudani na laa. Sasa wewe unataka kuniambia wewe ndivi. Patachimbika bila jembe. Na mimi unapaka chungu naweza kuyangusha hapa hapa miuno tena nitaiangusha live. Cheka. Cheka. Patachimbika. Mimi sikuachi. Kwa hiyo ni tunaondoka. Wewe usinitanie. Nitapiga asa nitapiga kelele kwa majirani. Nitapiga kelele kwa majirani kama mtu ajue biashara. Wewe mimi sikuachi. Nataka nionyeshe wanaume wangu, nataka nionyeshe babu wangu. Mimi naondoka na wewe. Na sisi uende. Bwana tembeleze taratibu. Tukitaka fujo mimi na mweka degani naondoka naye. Bila hivyo au nitaweza kumpeleka kwa mheshimiwa kabisa. Niseme kwa habari mbaya ambazo unazifanya. Tunaondoka. Hey! Anaikula na analiwa. Hey! Anaikula na analiwa. Mimi mali yangu naliwa na kuku. Mimi mali yangu naliwa na. Poa. Shafika tu hapo. Ndio bwana wewe vipi? Wewe unataka kunichosha kabla hata pambano jamani? Unataka kunichosha kabla hata pambano? Sasa tushafika geto hili. Vyangu umekula eh? Mimi nimejitahidi nimedanga mtoto mwanamke mwenzio. Nimedanga mtoto mwanamke mwenzio. Mpaka nije kukupata ya flow. Nimekula mikalanga. Nimekula mimi na simba tata. Wewe usiniambie hivyo geto hili mama, geto hili. Tulia basi. Tulia. Siendeleshi tena. Nikamumika
hamtu kabisa huko. Wewe mtoto vipi wewe? Naomba nisamehe mama. Nikusamehe manake nini? Bahati mbaya tu. Wewe umetumwa nini wewe? Nyo! Mshenzi mkubwa wewe. Mimi mtoto siku hizi sio ipoje kama nitafutwa guest. Nitokege mimi hapa. Samahani. Samahani nini? Kumbavu wewe. Nyo! Asante mama. Kwema. Mwatela mama. Ah, nikiruga iko. Karibu. Za Saidi maana yake hapo. Kwema. Asante mama. Asante sana kwa kweli. Tell me, mama. So, what do you want now? Calling a barrick, mama, one. Dupo. Amefanana mama. Kwanza nyinyi kama ni long time nimekosa nywele za hapa. Choo kiko wapi hapa? Choo ni huko. Ngoja kidogo basi ni karibu. What mama? Marake yale na michapati ni. Kama ndo kuchukua mtaji. Mama, wewe ndo mume wangu. Ndio unamtambulisha mbele za wewe. Wewe unaelekea mjini mshoga wangu na mimi na kazi mtaji. Eh. Jamaa, kumbe mmeleka nini sinki? Mizigo yote nimeweka kwa nje bali. Nitakutana nayo. Ndio mume wangu. Nimeweka pempeni bali. Si nimezoea kukulenga moja kwa moja tu. Hakuna kuvulasi. Lakini nimeweka bwana. I'm going to go to the house. Habari za siku. Nzuri mama. Kipindi chote hicho ulikuwa wapi? Yaani hata siamini. Ni wewe au ni macho yako? Ni mimi mama. Na Shaji. Hai. Karibu. Nimekuja nataka nimuone mwanangu. Efe, nikikupa habari tofauti kuhusu mtoto wako, utazipokeaje? Utapokea tu mama yangu. Kwani matatizo tu ya dunia nipelekea wewe hivyo. Lakini mtu anasema kila siku jana maji ya moto.
Sasa leo yanakuongoza mwenyewe. Ana mama. Sasa umekuja kuja kumuona mwanao na kuja kufanyaje? Nahitaji kumuona mwanangu. Sasa basi. Mshaji. Mimi mwenyewe hapa kwangu ameondoka ana siku kama ya 5. Eh? Sasa sielewi hata ameenda wapi. Atakuwa ameenda wapi jamani mzoa wangu? Yaani mimi mwenyewe sielewi kwa sababu miguu yangu mibovu hata pa kumtafuta sipajui babake yenyewe hayupo. Sasa kwanza maisha huko yamekuaje mama? Mama. Yaani story ndefu kabisa. Hata nilipo nimepata mume. Lakini mume kila siku ananisumbua, anahitaji mtoto. Na mimi sina tena mtoto. Paka dakika sasa hivi nimehangaika paka nimechoka. Nimeamua tu mama kumrudisha moyo wangu kwa mwanangu. Sasa kama ungemkuta kafa. Mama usongee. Sasa hapa shaji hayo. Kuja kwanza yanatosha kukusaidia sikio. Wewe mume wangu. Yupo kumbe. Hata mtu anapigana hapa nyumbani kwangu anaishi naye. Mume wangu. Ndio. Ah, hebu njoo bwana, nakumisi wewe. Babu, huyu ndo mama yako. Huyu mama yako. Mwanangu. Bibi. Bibi. Baba. Mgeni katoka wapi? Mama mwambie mwelekeze kwa mama yako mwanangu, mimi mama yako. Bibi sikuelewi kabisa. Mwanangu jamani. Mniache kwanza bwana, mwanao nani? Mama. Kuna hakika kabisa kwamba mimi mwanao. Mimi ni mama. Pesa hakika kabisa ni mama yangu. Mimi ni mama yako. Kwa nini uliamua kunitupa? Mama, mimi mama yako sasa. Sina mama mimi kama mimi sikujui kabisa. Bibi, nikwambia nataka nipumzike. Sasa uliniambia tunabi. Mama anatoka wapi? Wewe mama yangu kutoka ulikuwa wapi mpaka leo useme wewe ni mama yangu? Sasa mimi ni mama yako mzazi mwanangu. Ni maisha tu mwanangu. Mimi ndo mama yako. Wewe mama shani. Hii ndo faida ya kutupa watoto. Maana sisi. Mwanangu nilikuwa nakusema mimi. Hiyo ndo faida sasa ya kutupa. Hebu mwambie aondoke bwana. Hebu toka, toka nyumbani, toka nyumbani, toka nyumbani.